Kirona dia kwan. Asante mutikali na marembo nyasaye. Asante sana. Naona former speaker wetu, Mheshimiwa Kombo. Tafadhali kuja useme kitu moja. Abantu ba minto. Omongina May ore our first lady as a Kisii County. Omo speaker. Omo deputy governor to mtarajiwa. Nabakwa ni mwensi mbiyamuri. Ngakimutaiko itaba. Mbiyamuri mwensi. Ah. Mwanye vile wanekie ni ba minto. Uzena kaweiro na inuwa mono mono. Negeni li, mweshimiwa achira, abanta abaiga baicha, asenge ncho yobu ya buwaiso. Abana pomo kaka achira, one thing I would wish you to do, gende kanisa mwemenyo kabisa. Gende kanisa, because your dad alenge kanisa. Menyo. Ege ndo kende, narodi abara ibachira. Abara iyaba nene. Our MCS. Baichire gaiga. Na abasa vile MCS. Mobuata ne mobege nteke mabuna. Ndoche mwode. Mokore mmele mo usik. County ekine. Number two. Baribata geteko rwanyombo governor. Wait until 2027. Ntua babu wete last time. Wait. Tojiko nyora na haribosyo. Because kumurwanya, you want to spoil. Egeleta akore mirimo. Utakira okore rabanto. Agocha bukira angoga iga. Asendu wete na inje. Ocho ocha kurwani guwa. Elie koba bobe. Obo soku. Na agokire mono. Abantu ba Moticho gaiga. Na agokire. Na ende na agokire. Onyo mugaba na narenga. Ganga na mo injuli nga Moticho. Nyagitari. I brought it. Now, first time. Naliacha agete. I brought him to Moticho. Omo pisi na rentete. Ikagerega chaka. To make Moticho. Ebe a big hospital. Kolende, I'll meet him. Ni matebia mangana yu. Aba kirango mwanje to mwagabana? Yee! Mwanjete? Yee! Mwongi na kakiyo jwa matebi nitu mwanjete. Atali ya, mwongi na tako teba? Yee! Ya saba sin. Asanti. Uyu mzee nimempatia nafasi dakika mingi kidogo. Kwa hivyo wale ntaita. Ukiongea kuzidi dakika moja na zimia we Mike. Naomba. Viki Onderi akuje, alafu wale waheshimiwa wote wanataka kuwa wabunge South Mugirango. Ndawaita kabla nipeane nafasi.